Kogalo oy. Oy. Kogalo tibim. Tibim. Kogalo juogi. Juogi. Kogalo uchiek. Wachiek. Kogalo win. Wai. Kogalo. Gor gor maya. Kogalo yo. Gor timbe duto ywakni. Kogalo. Gor gor maya. Kogalo yo. Gor timbe duto ywakni. Shemeji ywak. Gor gor maya. Kogalo. Gor timbe duto ywakni. Yani Gor Mahia kila mtu anampenda ama anamlilia. Tunamelewana lilia kwa sababu vinye tunafanya ma teams hapo nje. Timbe duto ywakni. Sio. Yes, kila team inalia. Yes. I remember Gor Mahia very good history and I'm pleased to have Gor Mahia fans in the studio on Touchline today. Thank you so much guys for making your time, doing a little intro just in a minute, but also more importantly, kwa nini wako hapa ni juu ligi ya 2023-2024 season inakamilika kesho and Gor Mahia already have been crowned champions. Tomorrow itakuwa ni coronation. On my immediate right ni Japi, sio? Yes. Yes, Japi. Okay. Fan wa Gor Mahia from which branch unaelezea as we thank go. Thank you so much. Kwa majina naitwa Jeremiah Okotho Wino. I'm from Homa Bay, Rangwe constituency. Kwa feel yani ku support Gor Mahia, the real name known is Japi. The water bus, the waterman. The waterman. Yes. The waterman. So now I'm here to represent my branch, Gor Lucky Summer branch. As also I'm here to represent my group team choir. We are the people who make the drum and the pitch being mambo mbaya. Yes. Una create atmosphere. Yeah, atmosphere. Next. Yeah. Intro. Yes, mi naitwa Joshua Wasongorua kutoka Homa Bay County. Mali naitwa Waondo. Hapo ndio kwetu nyumbani. Kwa kiwanja naitwa Oling Togombo. Oling Togombo. What does inamaanisha nini hiyo? Oling Togombo, umenyamaza lakini unatamani. Unatamani. Umenyamaza lakini unatamani. Oling Togombo. Oling Togombo. Yes. Na MC? Kwa majina ni Nancy Oyera, kwa uwanja napatikana kama Nancy Toto Game. I'm from the Don branch. Nice one. Kwa majina ni Peter Odhiambo Muga from Uyoma Kubo. Jina ya kiwanja ni Odhisero Tech. Ukatia msichana ni ngumu. So what do you do anyway? Okay, mi kwa majina naitwa Joseph Otieno. Najulikana sana kama Ajay. Nikiwa hapa na represent Lucky Summer branch. And at the same time I'm representing Gor Mahia team choir. Yes. Kwa majina naitwa Eric Ocheng Eric. Kutoka South Nyanza Karachuonyo. Team yangu ni Kogalo inaitwa Team Juogi. Branch yangu ni Wantu Dingli kutoka Dandora. Dandora. Mimi kwangu ni Team Choir. Na hiyo Kogalo ni sikianga tu mali naenda tu hata kazi nimepata na wachana nayo. Sasa game ya kesho tuko ready, tumejitokelezea, tunaenda kuchukua hiyo cup bumper to bumper. So Japi, yes. Hii season, yes. Unafikiria kwamba labda ni wakati wa gani ambao Gor Mahia walionekana kwamba watachukua kitu ile ya ukweli? Okay, this season ilikuwa imeanza tu mwanzo for the first time. Vinye tulianza tu games, first leg. Automatically ilikuwa inaonesha tu Gor inaenda ku win because tukiangalia sisi kama mafans, unajua hapa Kenya most kama team hainanga fans. Hakuna kitu. So Gor as sisi venye sisi ni mafans, tunafanya kila inawezekana ili team yetu ichukue. So venye ligi ilianza, tulijua tu automatically Gor itaenda kubeba because hapa Kenya hakuna team ambayo inaweza fikiza fika pali Gor sahi iko. Hata ukiangalia venye office yetu ya Gor venye wana sign ma players, automatically wana sign players wanajua qualified kuchukua league. Yes. Na labda mafan Nancy, labda mafan wako na role gani kuile kusukuma team ipate results? Okay. Kama team kwaya tunahakikishanga tumefika kwa uwanja kwa wingi. Kama umeona game ya last Wednesday, ilikuwa siku ya shughuli weekday ya tunge make. So hata kama tulipigwa hiyo, fans hawakuwa, team kwaya hawakuwa. Lakini morale yao inakuanga fans wakiwa pale, unaonanga mpira iko sawa kweli. Unapata mtu anascore, anakuja tupu kwenye team kwaya wako. So fans ndio wanapatianga players morale. Bila fans, hawananga hiyo morale ya kucheza. Ni kweli? Ni kweli.
Last week vile tulienda kwa kiwanja ilikuwa weekdays. Vile ma players walikuwa wamecheza, mimi nilikasirika vibaya sana. Kwa nini? Tangu tuanze kucheza Machakos, tujawahi gongwa four. Na nilikuwa nimetoka na hibu kubwa kwa hiyo kiwanja. Nilienda kiwanja kutoka Nairobi mpaka huko Machakos, alafu tunagongwa four. Ile kitu sijawahi iona. Hiyo kitu nilikuwa nimekasirika na players sana. Hata sasa hivi bado nimekasirika vibaya sana. So saa zingine hiyo hasira ya mafans inaleta shida, sio? Yeah. Yes. Alafu so nyinyi huwa mna maintain aje kwamba ingawaje tumeshindwa kupigwa foni lakini mambo itakuwa sawa next time. Kwa kuwa pia patience ya fans si sana, sio? Lazima tuwaite tuwaongelesha au maplayers tuambie shida iko wapi. Lakini nilijua hawakuwa wanataka wapige hiyo team juu ingeenda irrigation. Wale wasamea tu. Hakuna timu inaweza piga kwa galo saa hii. Ni kweli? Yeah, ni kweli, but on the other side pia team ikijicompose tu vizuri, unajua shida yenye teams mingi zipo nayo za Kenya. Huwa zinaenda zina prepare kushinda Gor Mahia. Hiyo ni kitu karibu na impossible. So hao wakienda waende tu wanaenda kucheza game yao, like the last game. Hiyo team ilienda kucheza game yao na walicheza party yao na wakatoka na points. Juu kwa game kuna ku win, kuna ku lose na bado kuna draw. Na sisi slogan yetu my juogi. Unaona, na bado tunasema bado kuna next time ya my juogi na maanisha nini? Yeah, my juogi. Yeah, my juogi. Yes. Eric, yes. Wewe ulikuwa na nafasi au unajua options za kusupport any other team, mbona uliamua ni Gor? Mimi ni of course ni support Gor. Hiyo ndio timu yangu nilianza wakati niliingia hapa Nairobi na nilipata kama inaendelea. Na bado vile niliingia hapo timu ya Gor inakaa kama mwenye ako kwa ODM na UD UDA. Yaani hiyo timu umeingia nayo lakini huwezi toka hapo. Sasa ma players pia kama tuko pale kwa kiwanja tunacheza hii ngoma, wanakungana morale. Unapata mtu amepewa ball lakini akisikia vile ngoma inalia pale kwa kiwanja kando, yeye pia kwa straight forward anataka afunge bao, akifunga bao. Akifunga bao pia sisi tunakungana morale. Hii ngoma tunachapa. Lakini ile wakati ya kitambo unasikia ngati wako gala tulikuwa vibaya, mara wanarusha mawe, hiyo tabia tuliwachana nayo. Sasa tuko straight forward. Sasa ukifanya makosa yote ukionekana kwa kiwanja, upige mtu mawe, urushie mtu mawe nini, wewe unafungwa, wewe una shughuli yako ya kogala imeisha. Sasa watu wako gala wako straight forward. Na usione ati hii kogala tunakuja ati tunakuja tu hivi. Hapa tuko pia na maendeleo. Tuko na bura, na bura tukifika by December kila mtu chama. Usione tu ni ati ya kogala peke yake. Tuko na chama pia. Kifika December mtu anachukua pesa yake anaenda nayo nyumbani. Maendeleo pia tuko nayo kila branches. Sasa mimi chenye naomba watu wa Kisumu, watu wa Kisii, watu wa Nairobi watokelezee kesho tupate na Machakos John time mapema. Yes. Yeah. Nice. So na Maliko Galo imeshinda ligi inamaanisha kwamba watakuwa katika Champions League next season, si ndio? Yeah. Last season chance ilienda, sio kwa mambo mingi ambayo ilikuwa inaendelea kutolipa wachezaji na mambo kama haya. Labda hii season nyinyi kama mafans mnaona aje kwa Champions League? Kwa kuwa ukiangalia Tanzania, Yanga na Simba wamefika mpaka mafinali za CAF Confederations, wamefika mpaka ma semifinals, sio? Yes. Labda unafikiria sasa nyinyi kama fans Kogalo in time yao? Okay, thank you so much Kumu. Hii Champions League ya round hii, kama sisi team mafans wa Gor Mahia, najua round hii tunaingia full. Ambapo hata sahi ukiangalia venye technical office ya Gor Mahia, sahi ukiangalia, sahi unajua already tumesign players, tuko nayo ndani in the house. So which means ni tunatayarisha, tunakuanga strong sasa tuingie Champions League. Ambapo sahi ma players wetu unajua sahi wamechoka kidogo. Season imekuwa refu. So lazima sahi pia wasign players wengine ili tuende tu backup huko Champions League. Ambapo roundi hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma, sio? Tunaenda tukienda na tutaingia. Na matumaini yenu yasipokuwa met na klabu? Okay, so far ukiangalia hizo zingine zimepita, ilikuwa na challenges in terms of finance. Yes, yes. Lakini sahi mambo iko sawa, sio? Makisi anaenda, bado kuna imani?
Uh-huh. Tuko na imani. Uh-huh. Hata kama ataenda, uh-huh, kuna wale tumenunua, uh-huh, wale wazuri, uh-huh, kuliko hata wale tulikuwa nao. Uh-huh. Hata saa hii tunataka hata Omala aende. Uh-huh. Ndio tupate mwingine mzuri kuliko, uh-huh, Omala. Uh-huh. Juu vile tulikuwa na yeye, uh-huh, last week, uh-huh, alicheza vibaya sana. Uh-huh. Hata goal zake zile za kubatika tu, lakini, uh-huh, tunataka, uh-huh, mwenye anajituma vizuri, uh-huh, kabisa. Nancy, zungumzia ule ambaye amejituma hii season. Mimi nikaona mmoja, Runi Onyango. Okay, Runi na Austin, uh-huh, naona, uh-huh, amejituma kabisa, uh-huh, kabisa. Uh-huh. Na siwezi sema ti venyewe anasema ti Omala aende juu mcheza kubaya. Mchezo inakuanga hivyo. Uwezi jua mtu ameamka aje ama alikuwa aje. So ile pati yenye alicheza, hiyo pia ilikuwa tu yake na alienda sawa, mimi na appreciate. Siwezi sema kuna player mbaya, kuna player mzuri. Kitu najua na Gor Mahia kwa players, tukikuachilia uende, uko sawa, tena utaenda vizuri sana. Lakini ukitoka mwenyewe kama tujakuachilia, mpira yako itaisha hapo. Kwa mfano nani? Miaka 10 ambayo imepita. History inasemaje? Akina Serunkuma? Hata sasa hivi unaona kwa polisi. Ramasalim sio? Yeah. Na amevaa jezi ambayo hiyo time ya kina Ramasalim. Labda hiyo ndio ilikuwa sweetest victory 2013. Hapo ilikuwa sawa. What was the most Kogalo imeshinda, the last decade imedominate sana, but what was the most cherished moment kwa Kogalo in the last 10 years? I know you've been around. Okay, hiyo time ya kina Serenkuma, uh-huh, kina the likes of Ramasalim, uh-huh, Lavasa, uh-huh, game ilikuwa mzuri, uh-huh, na hatuwezi complain. Uh-huh. Time yao pia, uh-huh, walitusaidia vile inafaa, uh-huh, na tukafikisha target yetu vile tulikuwa tunataka, uh-huh, walitupatia league. So sisi kama mafans kila mahali walipo, uh-huh, tunasema tu kongole kwao. Kwa wenye tuko nao saa hii pia, uh-huh, wafuate tu the footsteps of the likes ya wenye walienda hizo seasons zenye zimepita. Yes. Yes indeed. Yeah. Eric, unaona kwamba labda wewe ushabiki wako wa Gor Mahia, game gani ambayo ulienjoy na labda title asua? Mimi sina mengi ya kusema. Sisi pia kama sisi wa mafans wa Kogalo, ehe, tuone sida yoyote. Kila game ina kwa history, game iko kwa sawa. Uh-huh. Lakini ina depend na pia na maplayers. Uh-huh. Kama striker na defender wasikizani, mm-hmm, unajua hapo ilikuwa na shida. Mm-hmm. Pia chenye nilikuwa naomba watu watokeleze, mm-hmm, waingie kwa gate, mm-hmm, wapate mzara, mm-hmm, wakuwa vizuri. Mm-hmm. Sina mengi ya kusema. Na labda nyinyi wa mna organize aje mafans wenu, unajua kwa hivyo nyinyi mko hapo mbele mna lead na song and dance, sio? Yes. So nyinyi na mafans wa mna guide aje ndo, either watu waone game, warudi home, kila kitu kiwa sawa. Mko na role kwe? Mko na role yote, okay, ambayo mcheza? Mm-hmm. Okay, sisi, mm-hmm, kama fans, mm-hmm, especially sisi kama team choir. Mm-hmm. Okay, we had a group, uh-huh, which is we are being led by Leonard, uh-huh, Taya. Uh-huh. He's our chairman. Uh-huh. But so sisi tukienda, uh-huh, we used to gather all, uh-huh, all members, uh-huh, when we are going to, uh-huh, the pitch. Uh-huh. So sisi tukifika huko, mm-hmm, we know this is our place. Mm-hmm. Tunakaa, mm-hmm, tukicheza hizi madrum, mm-hmm, tukileta impact ya, mm-hmm, ya players. Mm-hmm. Yeah. Well, and Nancy, maybe let me ask, what makes you spend your resources in supporting a team, following the team as far as Mombasa, mpaka Muhoroni, wapi? Hiyo ni kwa nini? Kila mtu anaweza jibu. Hiyo kitu. Wacha Nancy ajibu, alafu tajibu. Okay, from 08, mm-hmm, nikiwa shule, mm-hmm, nilikuwa nimependa ball, football. Mm-hmm. So nilikuwa nasikinga tu Gor, bado sikuwa nimeaienda ndani nione. Mm-hmm. So nili sneaks kumoja shule, nikaenda, mm-hmm, niende nione Gor. Mm-hmm. From that day, mm-hmm, Gor iko kwa mwili. Kila kitu yangu ni Gor, napenda Gor. Imefanya nimeharibu kazi mingi. Juu naambiwa mpira ndiyo weekend, Saturday inakuwa challenge sana. So, unaamua mpira sio? Naamua mpira. So imenisumbua sana. Hiyo ni imenisumbua kabisa. Labda uko why mbona japi mbona you spend your resources on following, okay, a team as my friend said, yeah, Juogi. Hey, Juogi. Do you know the Juogi? Yeah, Musambwa. Musambwa. So Juogi is something ikishaingia ndani yako, uwezi toroka. So me think since ni join Gor to 2012, I never knew the resources. I get the resources and najikuta tu nimeshaenda. Yeah, so
in terms of resources that in the end and spend, even it's like somebody is going to bar. I know a drunken person. Aunangi and I spend a dough. Yeah. Kwa, kwa pombe. Yeah. Aunangi. Anyway, so in Samba, when you're on the. No, kwa hapo hivyo mmekaa kwa uwanja. Na huwa inaenda paka kwa wachezaji ama ni wachezaji most of the time wanafanya hiyo jogi naamka. Wakiaka bao lazima kuje, mmesikia hizi drum, lazima kuje hapo mbio juu hapo ndio kila kile mingi hiko. And do you have songs ambazo labda mnaimba wakati tofauti tofauti, wakati wa draw, wakati ushindi? Yes. Kwa mfano? Do you want us to let us try for a little? For the win. Yeah, for the win. Pinverna o galo kao namba Benna pinverna Team ni poa sio Pinverna dunia inatufurahisha tu Kogalo iko mbele hizo ni ngoma ambazo zinaimbwa wakati Kogalo ina celebrate sio labda brief history who was Kogalo son of Kogalo inamaanisha hivyo sio yes inapatikana wapi Kogalo kuna wakati mlienda kwa shrine sio hii shrine iko wapi okay Kogalo ni alikuwa mzee na mzee mkongwe ambaye alikuwa na hii kiti inaitwa Juogi. So Musambo. So alikuwa anatoka ile sehemu za South Nyanza huko Homa Bay Kanyamoa. That is the specific Gor was being born. So wakati Luo walikuwa na timu moja inaitwa Luo Nation. So huyo Gor pia alikuwa na certain club yake kidogo na hii club yake ilikuwa inapiga watu kupiga. Ilikuwa inapiga kuoa. So wakati Luo waliona wakasema pana to join hii team hii tuvunje hii tuweke hii team moja yenye inaitwa Gor. So ule mzee alichukua zile vitu zake zote akampa hiyo club. Sasa ikakuwa Luo Liluo Gor Mahia Club. Unafikiria kwamba history ina umuhimu gani? Labda kukuwa wanaweza trace mali wametoka ndio imefanya Gor mpaka leo ni club nzuri. Yes, ni ukweli. Ehe. History inachangia vitu mingi. Ehe. Juu like sahi, Gor ilianza 1968. I think hata yeye bado uko umezaliwa. But sahi nani hapa alikuwa umezaliwa? But sahi tunaweza ongea ile story ya 1968. Yes. And that's because history. So ile history yenye iliwekwa that time ndio bado
inaendelea tu kwetu, inatuingia na itaingia mpaka ndani ya watoto wetu. Tukienda hivyo hivyo generations to generations haitawaisha. Na labda matarajio yako ni gani katika, amesema generations to come, anataka labda matarajio yako une unaje in the next, wale ambao watakuja baadaye, unaona itakuwa ni club ya kufana ama itakuwa club inaendelea kufanya poa ama mambo yatakwenda aje na itategemea nani? Hiyo itaenda tu poa kama ni goal. Goal lazima iende hadi mwisho. Juu hata sahi tuko na plan. Tuende tuone huko mali aliziko huo mzee. Tujenge kitu kingine mzuri. Juu unajua watu wanaendanga wanachukua barangeti, huo shosha anachukua barangeti anatandika hapo. Huwezi jua ni hapa. Next ukirudi akiweka mali utajua ni wapi. Sasa lazima sasa tuende tujenge ka kitu. Structure. Juu hao makoach wetu wakikuja lazima tumpeleke huko. Na kuna wale ambao washai resist, wale ambao walisema it's tradition hapana, ama wote wanafurahia kwenda? Wote nani ashai enjoy kabisa? Nilimwona nani mimi kwanza nimefurahia vibaya sana, kwanza coach na team manager na chairman wote wamekubali ile kitu tulikuwa tunataka kufanya ni kitu ya maana. So itabidi kufika hiyo siku hata hao tutaenda nao tutafanya ile shughuli yetu na tukarudi Nairobi, tutarudi Nairobi na watu wote wataona ile kitu tumefanya. Tutafanya ile kitu mzuri, watu wote watafurahia. Nancy, labda wewe una represent, unajua hiyo the female gender, wewe role yako hapa ikikuja na hiyo history na ule utamaduni wa club uko wapi? Utamaduni ya club hivyo tu venye wenzangu wamesema. Gora alikuwa mzee, lakini tumefuatilia zile zingine tumepata, tunaendelea nayo. But mbele bado, hata tuseme saa hii tutoke wengine, wale watakuja nyuma yetu, bado watakuwa tu hivyo. Mjuu, kama si tulipata inaendelea hivyo, na tukaichukua na tunaendelea nayo, nasi pia tukiachilia, wale wanakuja nyuma yetu, wataendelea nayo. Na mmesema kwamba pia mko na bura. Bura hiyo group ziko mingi. Nezeleza kidogo na watu vile wanaweza join. Okay, branches ziko mingi kama huyu umesikia ni wa Lakisama. Mimi ni Lupita. Huyu ni Lupita, meet the Don. Highway. Lakisama. One to Dingley. Branches ziko mingi. So mtu akishaka kujoin anakuja tu amekaribishwa. So inalinga registration ndio tofauti kwa kila branch. Juu kila mtu na rule ya nyumba yake. So nice one. Kesho tutarajia nini? So it's a kesho, big day. Kesho mapema by saa 4. Kila mtu atakuwa Tomboya. Tunakutana watu wa Kisumu wataingia hapo by saa 10 asubuhi. Mombasa. Mombasa watakuja. So by saa 4 kila mtu ako hapo, magari zote zinaelekea Machakos. Machakos tukifika hakuna kitu kingine. Kitu tunajua ni kuwin. Hakuna mambo na kulose, draw ama kupigwa. Hiyo hakuna. Tunaenda kuwin. Win ni lazima. Nice one. And then naomba fans wetu, of late tumezuia players kucelebrate vizuri. Yeah, so nawasii fans at least ikifika time ya kupeana trophy, tutulie tu kando venye tulikuwa. Players wa celebrate wakimaliza na si tu wa join baadaye. Kuliko ile yenye trophy inaingia na fans pia wameingia. Wachezaji wanakosa moment. Wanakosa moment ya kucelebrate trophy. Inamaanisha mashabiki wamekuwa binafsi. Okay, tukona mashabiki na tukona wale wa kukuja. Unajua wezi zuhia mtu kununua nguo. Akisikia kesho Gori nachukua kikombe, ataenda nunue. Maybe ni wa polisi, ataenda nunue. Akiona trophy inaenda, ataruka ingie ndani. Si wa Gor, ni jezi amevaa ya Gor. Wale wa kuharibu. So naomba tu watulie, waache players wa celebrate vizuri ndio tu join baadaye. Japi, as we wind up, maybe moja anaweza zungumza kwa niaba ya team, sio? Kesho tutarajie nini na labda katika Gor Mahia uwanja unakuja, sio? Yes. Na pia club ina house clubhouse inakuja. Kwa niaba ya waziri, sio? So haya ni mambo mazuri ambayo yanakuja. Inamaanisha nini kwenu kama mashabiki? Okay, ni furaha kwa sababu unajua pale waziri ataingia, atakuja, atajua akikuja anajua hii ndio the champion. Hiyo team ni the champion ambayo sasa itakuwa vitu zote zenye anafaa apewe club. Unajua sasa champion ndio no ataangaliwa ya kwanza. So itakuwa a big opportunity
kwa timu yetu tena sasa hadi sisi kama mafans. Yes, because Gor ni timu kubwa. Yes. Parting shot kutoka kwako, wewe lako message yako kwa wana Kogalo inza kwa ipi? Message yangu kwa fans wa Kogalo, naomba kesho by saa 2 tukutane hapo Tomboya. Wale wa Mombasa wamesaa sema by saa 10 wamefika. Kisumu by saa 10 wamefika. Sasa kama wewe uko hapa Nairobi, kila branch kesho tuone kama wametoa gari tukutane hapo town. Kila branch kesho tukutane town na gari yao. Kila branch. Naam. Hiyo peke yake ndio naweza mwambia branches. Na si najua tu hizi toka hapa kabla tujiongelea mashemeji, sio? Unawaambia nini? Oh, shemeji. Wanaweza kuja kutusupport because hata si uenda. Kawa kuna game, si uenda kwa support. Because ni wetu atuwezi wakata ni mashemeji. So tunawaambia tu wakuja watusaidia kuselebrate. Kesha hakuna kurudi. Ni kutoka Machakos, tunatafuta mahali, tunaselebrate. Yes, indeed. Yeah. Kesho ni coronation. Yes. Excited? Kesho? Kesho tunapenda kila mtu akuje kwa kiwanja. Mi hata kesho by saa 1 ni Tomboya. Unajua kesho ni furaha mingi sana. Umeenda game gapi za Gori season? Hakuna yenye nishakosa. Oh. Zote. Nani zote. Mchezaji wa msimu unaweza patia nani award? Austin. Okay, Austin Amaruni, sio? Yeah. Lako la mwisho kwa ujumbe ambao nao to the fans and also to the club. Okay, ya kwanza ni to the fans. Tomorrow will be our big day. Yenye siwezi taka mtu abaki nyuma. Tuende pale, tuchukue kikombe. Hii ni the 21st. Ya kikombe yetu ya 21. Unaona? So, at least hii venye tuko kama fans tujaze grao au wachezaji pia wa feel vizuri juu mostly bila mafans huwa hawafurahi. Lazima wasikie hizi, wakisikia hizi hata hao mali wako wanatia bidii, wanabambika. Na mimi kwa yule mchezaji amefanya vizuri, me think teamwork imesaidia Gor sana. So wote wamefanya teamwork, lakini bado kwa teamwork lazima kukue na ule ambaye yule pia ambaye ameshine. Na vile watu wengi wamesema, Austin ameshine, Rooney ameshine, then kuna kijana mwingine tulimchukua at least kama bado yuko sawa kidogo, tulimtoa karibu Angie Sharks, inaitwa Joshua Mangulu. Huyo kijana this time round ako juu. Next season is for him, sio? Next season is for him. Mimi naweza sema hivi, naomba kesho watu watakulezee, watu wa Kisumu, watu wa Mombasa, Kisii, tupatane hapa Nairobi, kesho tuende Machakos, tukua njia moja, tukua kitu kama mlolongo, turudi, tukua na amani, vita yoyote, tutaki, tukisachukua cup, tunarudi nayo, tukua na amani. Yes, asante sana. Yes. 1 minute. Okay. La mwisho, sio? La mwisho pia wewe. La mwisho. Okay. Sekunde moja. Kwa hii ujumbe nataka kupatia Minister of Sports. Ababu na Mwangu. Okay. Vinye tuko hapa. Sisi saa hii kitu tunataka kuweka mpaka international. Si ikue tu kwa branch level ama club level. Vinye waziri alifanya wakati Arambiwa alikuwa anaenda nje, hatukufurahisha. Hakuna haja uchukue wenye hata wajui maneno ya ball, unawabeba wanaenda huko. So unataka wa support next season, muende watu waangalie timu kwa kitu huko international, tuende tupige tuchukue wakati wa CAF Champions League. We have 17 ladies ambao wanaenda kucheza World Cup. We want to be gathered. Yeah. Nice one. Yes. Good idea. Ushaona mbele leo ni poa sana. Mwende msupport mademu huko, sio? Ulikuwa na kitu kusema? One second. Yeah, Miki, tunaomba kesho, mnajua Machakos inakuwaga mbaya na sisi. Sisi mafans tukienda, mnajuaga vizuri. Sasa hii mambo ya kuhang kwa magari, kama mafans wanasikia, waache. Mnajua Machakos vizuri juu imefanya tumeiluzu watu wengi sana. Tukiona na macho. Safety. Unapata mlango inakuwa hata kama watu 10 nje. So sasa hiyo tu ndio naomba. Safety, sio? Asanteni sana wana Kogalo. Kogalo. Gor Mahia. Gor timbe duto yakni. Kogalo. Gor Mahia. Kogalo Gor timbe duto.
ni twende twende toke na ngoma toka to asante sana Thank you so much. That was Gor Mahia fans. Of course, tomorrow it will be their big coronation. They're happening tomorrow. And all the best to the team and next season as well. And also, as you go to the Champions League. Amani aje, kogalo eh. Kogalo TV. Kabisa, sante sana. Kesho is coronation. Of course, the league is ending tomorrow. Up next, I'm speaking with, we're having a nice discussion here about the Euros with Tyrus Wayake on Fanzone. Thank you. Don't go anywhere, but asante ni sana kogalo. All the best.